Hey guys, good morning. Ndo naamka. Ndo nimeamka saizi. This is my bedroom. You can see my bedroom with my heartbeats. And I just wake up. I want to make a breakfast for myself. In the sitting room, guys. Jana ni pika some windomies. Sikukula. You can see. But sikukula just off. Many because as niko nimekula ugali na mayai lunch. So, nilikula kwa sababu watu wanga nakula supper. Otherwise, singekula na sikuwa njaa. So, nilipika in case nisikia njaa usiku. But, sikusikia. Yeah. Mnaniona guys, niko na net dress yangu hapo, nishuka nywele ya naona niko na wifi guys. Yeah, this is my home, my beautiful home. And my jikoni, this is my jikoni. Unaona nafikaga na naona vitu. Yeah, this is my jikoni. This is my home. Yo, guys.